kuna Wakenya wengine ambao maishani yao ni kupigana tu vita. Vita, vita, vita kila mahali. Kuna watu wameenda kotini sasa wanataka, wanasema CDF iondolewe kabisa. Yenye Wakenya, you must fight for CDF back up. Sawa sawa? Otherwise, hizi vitu mnapata hapa, if they go back to the central government, mutazikianga tu kwa view sasa. Na mtu haya kusiona. Sawa sawa? Hata hizo basari. Sinakuja hapa, because sisi we have devolved funds from the national government, simekuja mashinani. And we want even to develop it further, siende mpaka world level. Sasa mtu mwingine akitokeza aseme, hii ondoke atitupeleke county. Si county wako na pesa? Wafanyie wananchi kazi na hiyo pesa wako nayo. Kwa sababu saa hii, hata ukitembea hapa Westlands, ama Nairobi, angalia mradi yote imefanywa na county government. Umeona yote? Alafu wanakuja, ile tumefanywa wanataka kuweka kibali yao, wanasema, hao ndio wamefanya. Mimi nachenga barabara, wanakuja wanasema, hao ndio wamechenga. Na hakuna kitu wamefanya. Pesa wameweka kwa mfuko, hakuna kazi. Kwa hivyo, we shall not add the more money, na sisi hatuone ile wako nayo wanatufanyia nini. Sawa sawa? Yes. Sakaja pia hapa na pesa ya basari akitaka kulipia watu anaweza lipa tu without asking us to give him more money. Wako na pesa wanakusanya pesa ushuru wanafanya nini? Lakini ukisikia tu wanaenda kununua manyumba huko ngambo, wameenda wapi? Bali party after party, nini nini? Sisi hatutaki hiyo. Tunataka watufanyie kazi. Si ndio? Yes. Tunataka wafanyie kazi. I'm telling Kenyans, we need order. We need order in government. Because if they are quarreling, watatufanyia kazi za ngapi?